Sasa Doni, Koni sasa anachukua snap, anachukua bite. Koni anaendelea kuchukua bite na anaongea na Uncle Gabby hapa. Sijui Uncle Gabby anasemaje. Nimeanza kuregret kwa nini nilikula saa lunch. ningekuwa ninajua nitafezi hadi. Ah, singe sumbua kijiko ya nyumba. Na hivyo ndio. Lakini kuna second course unazaendea. Itaingia pitumbo imejaa. Sio, hebu pige zile jiko. Gentlemen, what is your name? What is your name? Where do you go to school? How did you come here? Why did you come? You're invited? Yes. Okay. Good.